mkereketo wa siasa wa Nairobi anaitwa Mheshimiwa Kamanda. Mheshimiwa, karibu sana. Your Excellency the Prime Minister, Your Excellency the Governor of Mombasa, viongozi ambao tumeandamana nao, salamu alaikum. Sisi siku ya leo wale watu ambao wametoka upande huu wa Nairobi ni siku muhimu sana kwenu kwa Waislamu, na tumepata nafasi hii kuja kusherehekea mulo ambao ni wa siku tatu. Mlianza jana mkakula peke yenu jana, leo tukasema na sisi tuje tukate kidogo ndio mumalizie kesho, si ndio? Na mimi na mjumbe wenu wa area hii ambaye baba yake alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa rafiki na Sil mwenyewe alikuwa chairman wa KANU hapo, na Maina Kamanda naye alikuwa secretary general wa KANU Nairobi. Kwa hivyo tulikuwa ndo unakohoa sana na huyo mzee, na alikuwa rafiki yangu sana. Lakini tuko hapa tu kwa mwaliko wa baba, tumekutana mahali tukakunywa chai, na baba akatuambia kuna mahali amealikwa hapa, na tukasema mzee tutaandamana na wewe. Sisi kule kwetu Nairobi msiwe na hofu, msiwe na hofu hata kwa upande wa Central. Central imekuwa mtu mmoja amekuwa huko miaka tano akiwa peke yake. Wanaume wengine wataingia kwa mwaka moja na ataona kivumbi. Ataona kivumbi. Msijali mambo ya Kiambaa. Kiambaa mliona ilikuwa kama 50-50. Na tulikuwa huko kwa miezi mitatu tu. Tukienda mwaka moja, tulienda wiki tatu. Tukienda miezi sita, mambo Central itabadilika, na msiwe na hofu. Na Central tunataka kama 40% ndio mambo ya kina Joho na baba waelewane huko, sisi tuwajazie, tumalizane na hii mambo, wale watu wawe ndio opposition. We cannot be in opposition when we have been in government. Ni lazima tuwe kwa serikali. Na hatutakuwa kwa serikali ya mtu ambayo anadanganya watu kila siku ati hurubaru, na yeye anatembea na ndege, yeye anatengebea na pesa yetu ya nje, na anakuja na danganya watoto yetu ati nyinyi ni masikini, ati yeye ndio anajua umasikini zaidi ya watu, wakati pesa yote ya nchi ya Kenya yeye mwenyewe ndio ako nayo. Kwa hivyo ni lazima nyinyi watu wa Mombasa ni watolee kofia. Nyinyi hamujakosa barabara. Wacha niwaambie governor wa Mombasa na watu yako, sasa sisi tunawafuata nyuma, kwa sababu mmekuwa kupindua raini ni gani. Kwa hivyo sisi tuko hapa tu kusema hawa wazee wawili, rais wetu na prime minister huyu Raila Amolo Odinga, walishikana ndio Kenya yetu iwe pamoja. Na sisi tunawaomba, tunamuombea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, hii mambo ya BBI, wale ambao ni wajaji wanasikiza, Mungu awaguze, waone hiyo ni matakwa ya Wakenya. Wawache Wakenya waendelee na kazi yao, ndio tuweze kufanya, tuwe na